Sabana, bro. Yes. Deb. Yes. He is my high school friend. Tumetoka na mbali. Huyu ndo my girl. She's my queen, Huyu hata nikiona mbona that is why. Unaona wewe unaniuzia mbona wanafunga nguo na kabu protect the nikisha toka na mwachia key. Hii ufungua. Sasa yeye ndio anafungua mwili yako pekee yake. Huyu msichana nampenda kuliko kitu. Hakuna kitu napenda kama kupita huyu mrembo. Na nisha apply kuuza my kidney to make this girl to make a better life for this beautiful girl. So but maybe you understand bitch ties kuja kwa nyumba na sikuja kitu. Na unajua jana tume kiss tulikuwa nayo tulimaliza juu na baadaye pia alikuwa amekuja hapa. So nataka nikimbie kwa duka stage. Kimbia. Tunaelewa pikipika ziko kwa njia almost 20 minutes. Nitakuwa nimerudi. Sawa. Bro, feel free. My girl she's just she very chonyo. Na haki hata nimeogopa kumwongea mwisho. So baby. Yes. Hata nikimbia kwa duka. Yes. Si I'm back. Ni boyfriend tu anajikaza kaza. Ah, yeye ndo anakumaintain hiyo. Acha jokes. Acha jokes. Acha mchezo. Hadi nimekuona tunarangi kafufuka. Walai. Unafanya na shy. Acha mchezo. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. After 15 minutes later. Shida ni problem. I don't want peace. I want problems always. It will be between me and you. What's up? No ears. Hey, I'm back. Welcome. I love you so much. Love you too. I love you. My friend Siko Uba. Nimeogopa kuongea na mrembo. That's why niliamtafuta dem mrembo as lay queen. Mwenye si kila mtu kuelewa. Ukitafuta tuna pala. Kila mtu atakwambia. That's why who dem. I lost her with all my heart. Wow, asante. Sawa. So bro, kuna dunia coke ama fanta? Coke. Coke. Yeah, okay, that's all.